Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acha nikuchanue. Unajua kwa nini inaitwa mji wa Shimoni? Sababu wa Shimoni Slave Cave. Ni kwa nini? Tunaweza kuangalia hapa. Hapa reception, unaona bei ndio hizo. Tuingia ndani ya shimo. Ni kwa nini Shimoni inaitwa Shimoni? Sababu ni shimo ndio hili. Unaona eh? Kwa nini inaitwa Shimoni? Sababu kuna shimo. Shimo hili lina historia ndefu sana. Kwa wale ambao wanasoma, wale watu ambao wanasoma shule, shimo hili lina historia ndefu. Hapa nilikuwa slave cave, nyumba. Wale slave wanahifadhiwa hapa. Boti ikija kutoka Zanzibar, wanachukuliwa, wanaingizwa ndani kwa ndani. So hali halisi ndio kama hivi. Kwa nini inaitwa Shimoni Slave Cave? Pili, watu wanakuwa wanatumia kama sehemu za mizimu, watu kuja kuomba matatizo yao. Yeah, wacha tuingie. Wacha tuingie. Yeah. Hapa ndio Mwanangoto. Nani? Unakaribishwa. Eh. Wana mambo yenyewe ndio hayo. So walikuwa kihifadhiwa mundani. Hii ilikuwa ndio kama nyumba ya slave. Sawa? Hii ilikuwa ndio nyumba ya slave. Ah. Ndugu zetu walikuwa kichukuliwa then they shipped to Zanzibar. So kuna hii kitu hapa. Hii ilikuwa ni kama birika la maji. So wanahifadhiwa hapa kutaka kunywa maji wanakuja ni hapa. Yeah. Hapa wengine sometime tunaenda ndani. Hai, jamani naogopa, siwezi kwenda huko ndani. Naona ile giza, yani mimi naogopa kabisa. So yani lakini najaribu kuambia jamaa zangu wa TikTok tu at least mjue kwa nini kuna mji unaitwa Shimoni sababu ya ile shimo. Ah, mimi siendi kule mbele. Kuna tishia kidogo. Sawa? Kumbele. Mtasamehe kidogo watazamaji wangu.